ni kuliku akimia swali lilipo ulizwa ni nani atakaye kwenda kuokoa ulimwengu ndipo Yesu akajibu mimi hapa nitume niende kukomboa ulimwengu kacha enzi juu mbinguni kashuka chini Yesu kazaliwa kimaskini ulimwengu mbe akaishi maisha haya akakutana na vikwazo na majaribu Wakasema huyu siye masihi Wakasema siye mwana wa Mungu Bali mwana wa selemala Lakini wali mkata mwokozi Wakasema huyu siye masihi Wakasema siye mwana wa Mungu Bali mwana wa selemala Alibebeshwa msalaba Kuelekea Golgotha Kama kondoo apelekwae machinjoni Akasulubiwa mtini Akachomwa mkuki Bwana wangu Hata akafa juu ya msalaba Alibebeshwa msalaba Kuelekea Golgotha Kama kondoo apelekwae machinjoni Akasulubiwa mtini Akachomwa mkuki Bwana wangu Hata akafa juu ya msalaba Wokovu unapatikana bure bila ya malipo Kwani Yesu ameshalipa gharama ya ukombozi Kilichopo tukubali kuupokea wokovu Bwana Yesu atawale mioyo yetu Kaacha enzi juu mbinguni Kashuka chini Yesu Kazaliwa kimaskini Ulini mwangombe Akaishi maisha haya Akakutana na vikwazo na majaribu Haya yote Wakasema siye mwana wa Mungu bali mwana wa selemala Lakini wali mkata mwokozi wakasema huyu siye masihi Wakasema siye mwana wa Mungu bali mwana wa selemala Alibebeshwa msalaba kuelekea Golgotha Kama kondoo apelekwae machinjoni Akasulubiwa mtini Akachomwa mkuki Bwana wangu Hata akafa juu ya msalaba Alibebeshwa msalaba Kuelekea Golgotha Kama kondoo apelekwae machinjoni Akasulubiwa mtini
akachomwa mkuki Bwana wangu hata akafa juu ya msalaba. Haya yote